Mke wangu. Mke wangu. Abe. Mambo vipi mke wangu? Safi mume wangu. Za huko tokako? Namshukuru Mungu, mambo yanaenda sawa tu. Napambana hivyo hivyo. Napata hivyo tu, Mungu anisaidie. Lakini mbona leo mzigo mchache? Ni kweli mzigo mdogo, lakini hicho Mungu alonijalia, napambana. Lakini kusema kweli hali ya hewa sio nzuri. Makopo yamekuwa adimu sana mke wangu. Sawa. Usivunjike moyo mume wangu kwa kukosa leo tu. Mungu ndo mtoaji. Kila siku unapata. Kwa usije ukakaa ukawaza wala kujilaumu kwa sababu leo umekosa. Nashukuru mke wangu. Vipi mwanangu Johnson yuko wapi? Huyo mwanao anapenda kuzulula. Yupo huko mtaa pili. Ashaenda kundakuja nimkate miguu yule. Maana atulii mtoto. Afu samani mke wangu. Hivi vipi hakuna ile akiba iliyokuwa imebaki? Tunaweza tukaitumia leo? Yaani mume wangu. Hakuna shilingi 10 huko ndani. Sasa nyewe tumekoroga uji tu leo asubuhi. Karibu ndani mume wangu. Nashukuru, asante. Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu. Niambie ndugu yangu. Naona umekuja hapa uongei. Mbona kaa kimya? Ongea bwana. Unajua sani bwana, sasa hivi naona kama ushaanza kuchanganyikiwa. Unasema nimekuita alafu siongei. Ikiwa wewe ndio umenipigia simu ukanielekeza kwamba tukutane tuzungumze. Au pombe zako unazokunywa zishaanza kuchanganya hizi siku kadhaa za hapa nyuma. Wewe acha ndugu yangu. Yaani nimesahau kabisa kama kweli nimekuitia hapa kuna jambo nataka nizungumze. Kweli. Bwana mimi hapa kweli nimekuita. Na kuna jambo ambalo mimi nataka nikwambie kuhusu bwana Mizozo. Unajua bwana Mizozo hapa kijioni anatuaibisha sana. Isitoshe anaokota makopo yenyewe machafu. Yaani ni bora angekuwa anauza karanga au anaenda kukata kuni ingekuwa sawa. Lakini kwa makopo kwanza anamrahisha mke wake. Unajua ndugu yangu, unajua katika haya maisha sipende kufuatilia maisha ya watu. Ni bora uangalie maisha yako yanaenda vipi. Anakota makopo anafanya nini wewe ya kuhusu? Nadhani sisi tumeelewana sana. Haina haja ya kufuatilia, afu sio kitu cha muhimu ambacho umenitia unakuja kunielekeza sasa hivi. Kwa hiyo mimi hapa nikiongea ukweli nafuatilia maisha ya watu. Kwa hiyo kinichokiongea mpuuzi. Kumbuka tunamsaidia. Haya. Kaokota makopo ya watu. Mke wake anahitaji kula. Nakumbuka na mtoto.
Wafikia kwaje mwanangu? Wewe ushaanza kwa kuna akili kabisa. Sani. Afu mimi katika maisha yangu mwenzio kufuatilia maisha ya mtu waga spende. Hivi unashindwa kwenda kufanya kazi zako huko ukajiingizia kipato chochote kitu? Unakaa kuangalia maisha ya watu jinsi yanavyoenda? Unashindwa kujiongeza katika akili yako. Wewe ushaanza kunitibua. Wewe ushaanza kuniharibia siku. Asa umekuja hapa kwa ajili gani? Ndugu yangu, mimi katika maisha yangu waga mambo ya umbea waga siyapendaga hata kidogo. Napendaga marafiki ambao wanajua kujishughulisha na sio kufuatilia maisha ya watu. Sani, tafuta kazi ya kufanya. Acha kufuatilia maisha ya watu. Kwa hiyo utatafuta wakati mwingine. Endelea kufuatilia maisha ya watu. Wewe mwanangu ukutane ndo tukonta au sio? Unajua kuna watu wengine akili hawana. Alafu tatizo mimi nikisema ukweli naonekana mimi ni muongo, sina maana, sina mantiki. Huyo akili zinafanana na yule jamaa. Ana akili. Mama Musa! Mama Musa! Mama jana kaenda wapi? Kila kukicha nikikuna njia kusaka tonge ware, anapambana akijua familia, kumbe mtoto sio wake. Mke nyumbani naye kamkimbia, mpaka rafiki zake hana chochote tukajinamia kumwomba Mungu wake. Mara kwa ndani nasikia sauti, ayo makopo biashara usiache, na mbele kiza naona mauti, sijui atafanyaje. Sio siri zinatesa hisia, hasa ukipenda usipopendwa, ujapopenda sio pema pia, haya maumivu tena. Yeah. Kijana umetoka wapi? Samani mama. Mbona unakuta na wewe kama mlangoni vipi? Hapana mama. Umetoka wapi mpaka mlangoni makuta vikunani makopo bwana? Au nyinyi ndio wezi wenyewe nyinyi? Mimi sio mwizi mama. Nenda. Nyinyi ndio vibaka wenyewe mnakuaga. Hapana, mimi sio mwizi mamangu. Mimi napambania riziki, tunapambania na. Nenda basi. Toka nenda. Sawa mamangu. Nisamee bure. Nenda, usirudie tena. Kwa riziki.
Hivi maisha mbakati. Kwani nasema hivi? Hivi maisha hapa kijijini kwetu yaoni. Ni maisha magumu, maji tunayatoa mbali, ni barabara na hii mvua. Yaani hata ipitiki. Kikubwa kumwomba Mungu. Mradi unapumua basi ni kumshukuru Mungu kwa kila kitu. Sawa, tunamshukuru Mungu, lakini watu wanalalamika huko, ukipita huko mitaani watu wanalalamika, wanaongea. Alafu pia shoga yangu, hivi unajua uongozi babako ni mbovu sana. Wewe usitaki kugombana na mimi tena, koma, ishia hapo hapo. Babangu anahusiana nini na miundombinu hapa kijijini? Alikuwa basi shoga yangu, chote maji tuondoke. Kuja kama utanona shoga yangu. Malizia nisi hata kunyekea nini. Haya anaitosha. Tunaona. Mamenuna. Achana mimi. Beba maji nenda. Sasa nakusaidia au? Sasa unajikusha. Au msitushi. Labda mkononi. Ndio. Sasa ninunie tena kichana. Nilikuwa naongea. Wewe ndugu wangu, Safi vipi? yaani mimi ninaenda fanya nini? Ila afande, sio kama nauza mimi mwenyewe nauziwa. Yaani nilegeze kamba, nimelamiza sana, mapenzi yananiumiza. Ila afande, wewe sio poa. Leo jamangu. Alafu sitosha na kushangaa. Toka pokule unapongea tabasamu jamangu kama sio wewe. Kulikoni kuna nini tena? Bwana hii. Ni kwenda furaha kama unavyoniona hapo, unajua ukiona na nafuraha hapo, unajua kuna jambo. Bwana, kuna mchumba bwana, nimepata mchumba bwana. Mapenzi haya bwana haya sio poa. Vipi? Bwana, kuna dada mmoja nimempata hapa mtaani hapa, nakwambia. Peace hicho. Hapa kijijini kwetu. Bwana hii. Bwana kanivuruga. Anaitwa nani demu huyo? Dada mwenyewe anaitwa Violet. Chombo hicho. Nisamee. Rafiki yangu. Wewe mapenzi umeanza lini jamaa wangu wewe? Sasa nimeona sio shida. Mimi na rafiki yangu wa damu, chango chako, chango changu. Sasa shida nini kwa nini sikwambie ndugu wangu? Kwa nini mbona sasa usifike mbali sana? Kwa nini nikudokezee wewe ili tujue tunafanyaje? Yaani huyu hapa mpaka ieleweke. Sio hiyo tena. Sikia kusema nikwambie. Kuhusu swala hili na wewe jamaa wangu, jinsi tulivyotoka mpaka tulipofikia leo, si ndio? Kwenye ile swala na hakikisha wewe binti pale ndani pale. Nikija shemeji, wewe shemeji anaingia ndani ya ule mjengo wako pale anafika. Nikisikia wangu, univuruga kinoma mwanangu, univuruga kinoma mwanangu. Mimi nakubali sana. Mimi katika hapa mtaani hapa. Rafiki mmoja tu hapa ni wewe tu hapa utegemea sana. Mambo mengi tunashikiana. Kwa mambo usiniangushe tu ndio. Wewe ndio unakutegemea. Kisema jamaa wangu sikia nikwambia. Mimi nirudi kule nyuma nilipotoka. Wewe jamaa wangu hapa kijijini. Sina rafiki ambaye hapa kijijini tofauti na wewe. Mimi kiasi cha kwamba tu nikueleze jamaa wangu. Kwenye hilo mimi kwa bei na jamaa wangu. Hata Mungu anakuahidi hilo swala. Basi mimi bwana nashukuru kwa kuniambia maneno kama hayo. Kikuwa mimi nitazingatia hiyo, lazima tumpate. Kwa hiyo sasa tusiongee sana, mimi naomba kuacha kwanza niingie mishimio. Unajua tena mambo harakati haya tena. Sasa tusipoteze muda basi jamaa wangu. Sawa, acha kufanya kalime. Ila tu nakushauri sasa hivi
Bado umeona mtoto mzuri kama huyo. Jamangu nataka uwe smart. Umetoka shamba nyumbani umepiga maji mpaka mafuta. Unapiga bingu umependeza jamangu. Mwanamke hapo auke. Lakini ukiwa unakaa hivi jamangu, utanikumbuka maneno yangu. Mtoto mzuri usimfanyie masuala yule. Ni kama kumsukuma mlevi jamangu. Basi ndugu wangu mimi nimeisha hilo, lakini hicho chombo hicho. Unasikia nyimbo ile ya Rayvanny? Chombo akifa ozi, chombo yani anakusudi, chombo yani oa, sio poa. Oa poa sio langu. Jamangu haina tabu. Tutawasiliana basi. Haina tabu jamangu. Haya poa poa. Basi poa poa. Mizo, mizo, mizo we. Mizo, mizo, mizo we. Mizozo, mizo we. Mizozo, mizozo. Mizo, mizo, mizo we. Mizo, mizo, mizo we. Mizozo, mizo we. Mizozo, mizozo. Kila kukicha nikikuna njia kusaka tonge ware, anapambana akijua familia, kumbe mtoto sio wake. Mke nyumbani naye kamkimbia mpaka rafiki zake, hana chochote tukajinamia kumwomba Mungu wake. Mara kwa ndani nasikia sauti, ayo makopo biashara usiache, na mbele kisa naona mauti, sijui yatafanyaje. Sio siri zinatesa hisia, hasa ukipenda usipopendwa, hujapopenda sopema pia, haya maumivu ya kutenda. Oh, oh, oh. Yeah. Oh, oh, oh. Hisia zangu, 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 hisia zangu. Moyo umeumbwa kwa kupenda, kivutiacho mbele yake. Moyo na macho yameumbwa kwa kuona, kipendezacho